Nimeona huyu mtu ya kitendawili akienda kule Murang'a kuhujumu watu wetu. Oh, BBI ilianguka, mlipoteza pesa, mlipoteza constituency. Kwanza tumefurahi kuona yeye kanisani. Tumefurahi kwa sababu hapo mbeleni alikuwa anasema watu wasiende kanisani. Alikuwa anasema mtu asinue Biblia. Alikuwa anasema hii wachungaji ni wakora. Sasa yeye amezunguka, amejua formula ya kuishi kwa hii dunia na kuwa mtu yeyote ni kunyenyekea Mwenyezi Mungu. Lakini yeye anasahau. Wale watu wako pale wanajua amechelewa. Wewe huwezi pika kanisa miaka 40. Ukuje siku moja kwa sababu nataka kiti, ukuje kanisani. Kwa hivyo hata wale walikuwa pale, lazima kila mtu aombewe. Hata ile muganga akija kanisani lazima aombewe. Lakini watu wa pale Murang'a ni watu werefu, hapana wajinga. Wewe umepigana na kanisa miaka hii yote. Siku imefika hatu wewe natafuta kura, unajileta kanisani. Kwa hivyo yeye tunamuonea mbele. Sasa kama hawa walikuwa na mpango ya kuongeza pesa kwa counties, katiba iliyoko inasema isiende chini ya 15%. Kwenda juu hakuna kipimo. Kama iko pesa, hakuna haja kukojea katiba. Iwekwe saa hii, counties zisaidike. Kwa hivyo hiyo ni maneno ambayo ni ya uongo. Number two, hizi constituencies ziko 290. Siku ilikuwa chache hapo mbeleni. Ikiongezwa, hakuna referendum ilifanywa. Iko mikakati katika katiba tulioko nayo wakati huu ya kuongeza constituencies, alafu IBC waende wafanye kazi yao. Ile BBI ilikuwa ni ya kutengeneza viti tano. Na hiyo maneno imekwama, na ndio unaona wanashida pale Mombasa wakiumwa na kichwa, wakitafuta formula. Kwa sababu hiyo ilikuwa kwa BBI ya kupangia hao wanaume watano hizo viti. Sasa imekwama. Sasa ndio unaona hii makasiriko na hasira. Sasa huyu naibu wa rais alikuwa pale kotini kuamua. Sasa wanamkemea ati BBI imeanguka. Yeye makosa yake alikuwa amesema ukweli, hii BBI haifai kwa watu ya Kenya. Na kotini mahakama ikasema the same thing. Na pale Bomas wakampigia kelele, simuliona? Lakini akakuwa mwanaume akasimama kidete, akasema hii BBI si kitu mzuri kwa Kenya, na koti mahakama imesema the same, koti ya rufani imesema the same.